Karibuni Faizaskitchen, na leo nimesema tupike supu ya nyama ya ng'ombe. Supu hii ni tamu sana na ni rahisi sana kuipika, na mahitaji yake si mengi. Na supu hii iko rich sana kwa vitamins kwa sababu nimetia karoti na nikatia majani ya cabbage. Kwa hivyo kaa nami hadi tamati. Na mahitaji yetu ya leo ni nyama ya ng'ombe pauni 1, na nitatia chumvi, tatia kitunguu thomu na tangawizi nilioisaga, na nitatia kitunguu maji nilichokikatakata. Nitaongeza na pilipili boga. Kisha tutaifunika na tutaiacha ijipike na chumvi. Baada ya muda wa dakika 10 hivi tutaifungua na kuitizama. Manake kwa wakati huu maji yamekauka na imeashiria kwamba tunahitaji kuongeza maji ili ipate kuiva. Tutaongeza spices, na mimi nimetia pilipili manga. Na tutaongeza maji na kuiacha supu yetu kwa muda kidogo ili ipate kuiva, na nyama hii si ngumu, ni laini, kwa hivyo imeiva kwa haraka sana. Baada dakika kama 15 hivi tutaangalia nyama yetu pale ilipo. Kisha tutaongeza tomato, si lazima kama upendi. Mimi nimeweka 1 tu, na nikatia na karoti ambazo nimezikatakata. Kisha nitazipatia karoti zetu muda kidogo ziive. Halafu nitaongeza na maji kiasi kidogo upendavyo. Mimi nimeweka kiwango hicho kwa sababu nimepika supu ya watu wawili. Halafu hapa niko na yale majani ya cabbage nitayaweka humu ndani pia yapate kuiva, si sana vile. Yapate kuwa na ule uvuguvugu na kuiva kama vile unaisteam. Halafu nikaongeza na ndimu, sikuwa na limau lakini pia ndimu ni sawa. Kwa hivi sasa supu hii iko tayari. Ukiwa utapenda kuitolea na kama chapati ama mahamri, pendo lako. Mimi nimeitolea na chapati. Kwa hivyo sasa hivi nitaongeza dania juu ili kuipatia harufu nzuri sana. Na kama uonavyo sasa hivi supu yetu inapendeza na inavutia na ina harufu nzuri sana na tayari kuliwa. Okay, kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili na wao wapate kujifunza mapishi ya Faizaskitchen. Na pia usisahau kutembelea kurasa yangu ya Facebook. Hapo ninajiita Faizaskitchen, na pia tufunze wana wetu mapishi. Okay. Kwa hiyo supu yetu iko tayari kuliwa. Na kama nilivyosema ni tamu sana. Kwa wale wanaopenda chumvi unaweza kuongeza. Mimi yangu ni ile ile, sijaongeza wala sitaongeza. Kwa hiyo supu yetu ndo hii, kama unavyoona inavutia na ni very very healthy. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Faizaskitchen. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana kwa kutizama video yangu.